kuna time tukua tunadu show in the morning. Mm. Alafu KTN walikuwa gana hii feature walikuwa nayo ya kuenda around radio stations. Naikumbuka? Kwa tuwa naikumbuka. So, kulikuwa na Janet Mbugua. Alikuwa on air. So, yu time tukua tunadu gigi, Rauka na Rapture. Sindio? So, tukua hapo tumebonga. Alafu tukua live on air on KTN. Alafu ulikuwa like, so, ya kaanza tu zile conversations like Janet. Kaanza zile conversations like, hey, so Mwafreeka, tell us more about whatever. Alafu in the process, nikamuza, hey, Mwafreeka, kwa nuna nijua? Nikamuza tu izoza. Hey, Mwaf, I know you. So, mina ujinga, nika assume, wana nijua. Fast forward, a few years later, nimeenda kucheki. Nimeenda kucheki Rapture Royal Media. So nikiwa hapo nishaingia kuz ni place niko na work. Nishaingia hivi alafu nikampata msimama hapo nje. Si hiyo ilikuwa time ya KTN sasa. Sasa ameenda Royal Media. Tumepatana hapo nje. Nikaenda kusema hi Janet. Aliniangalia zile za what the fuck is this nigga? What the fuck are you? Na cheki. Yeah. So ya Jaysa how you mpaka nikajua like hey udem ni actress jo. Cause like the two yeah whatever as course na nini yeah. So nilikuwa na plan kuuliza cause Raptor alikuwa ananiambia like he had a similar experience juu na nani but nimesahau kumuuliza yeah. Oh shit, she have experience kayo ile like in the awkward cause now you look like an asshole cause lazima do the whole another walk of shame walking away. So it's a different walk of shame but it's a walk of shame na jo ulikuwa umeenda kwa smile umehariwa